Nina machache kama simawi matatu ambayo utapenda kuelekeza. Mambo yote na miladi yote ambayo inaendelea kutekelezwa ni miladi ambayo Mheshimiwa Rais angependa iendelee kumjengea imani kwa wananchi ambao wakiamini Chama cha Mapinduzi. Miradi hiyo yote ambayo inaendelea kutekelezwa na fedha zote ambazo zimeendelea kuja na kuendelea kuleta, ihakikishe iwe kichocheo cha wananchi ambao walikipa kula chama chetu cha Mapinduzi na wakaamini kwamba inaweza kutengeneza serikali imara ambayo matokeo yake ndio nyinyi ndio hapo. Sasa kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa kwamba wananchi wataendelea kumsema kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kutukumbuka na anaendelea kutimiza ahadi zake ambazo aliziahidi yeye akiwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alitangulia mbele za haki. Tena kutoa wito, miradi yote mnayotekeleza madiwani, pelekeni habari za Mheshimiwa Rais namba moja. Mnapokutana na wananchi na kuambia, ipo kauli sasa ya kusema kwamba mimi diwani nimeleta maji, mimi nimefanya hivyo. Niombe ndugu zangu msifanye hivyo. Mkumbuke Mheshimiwa Rais anayo matarajio na matamanio makubwa kwa kuhakikisha kila anaposikia fedha imeenda Ilemela kwa jambo fulani, anakuwa anasikia vizuri kwamba wananchi wa Ilemela watatambua kwamba ni watumikia. Nitoe wito kwa madiwani wote na hata viongozi wote wa idara zote. Mna kazi kubwa ya kuaminisha wanaIlemela, kuwaonyesha zile kazi Mheshimiwa Rais anazifanya, utumishi ambao anaufanya, kujitoa kwake anavyojitoa, na hata miradi yote anayoendelea kutekeleza. Haitekelezi tu ili kukupa kredi wewe diwani. Kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kufanya jambo kule kwa ajili ya diwani, haiwezekani. Mheshimiwa Rais anawatumikia wananchi, anataka kutekeleza ile ilani. Lengo kubwa la ilani yetu ni kwamba wananchi waendelee kutuamini, wamwamini Mheshimiwa Rais, wawaamini wabunge, lakini pia wawaamini madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, kwamba waiamini CCM kwamba inaleta serikali iliyo imara. Kwa kusema hilo, nitoa wito kwa miradi yote mnayoitekeleza, hakikisheni mnaitekeleza strategically, kuhakikisha kwamba mnaangalia sehemu ambayo inaleta kelele kwa wananchi, mnaweka nguvu. Nyie ndio timu ambayo Mheshimiwa Rais aliamini kwamba anawatuma kuja kuyatekeleza yale alikuwa akiahidi kwa wananchi. Na niombe, nitoe wito, mnapofanya mikutano, waelezeni wananchi Mheshimiwa Rais anayoyafanya. Zionyesheni kazi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya hapa Ilemela. Onyesheni madarasa ambayo Mheshimiwa Rais ametuma fedha ili kuweza kukamilisha miradi hiyo. Mheshimiwa Rais anayo matumaini makubwa sana nani viongozi wa Ilemela. Kwa hivyo nitoe wito kwamba endeleeni kuwekeza sana kwenye miradi ambayo inapigiwa kelele na wananchi. Najua umefanya vizuri sana, Mheshimiwa Rais amefanya vizuri katika afya, katika elimu, miundombinu, kila mahali tunaonekana. Niombe watu wa mali kama mko hapa, na mimi ninafuatilia sana, nitakuwa mtu wa kwanza kupropose muondolewe kama hamtaweza kuisimamia jambo hili, kwa sababu hata mnapogawa migao, leteni maji mchana watu wayaone, msilete maji usiku. Bora msilete maji, tunajua migao ipo, hali ya mvua, na wananchi wanaelewa, wana shida. Lakini inapofikia hatua mnasema mnaleta migao ya maji, mnawaletea maji watu wamelala. Watu wanalalamika, tuna wiki mbili hatuna maji, kumbe maji yanakuja saa 8 usiku. Nitoe wito, yaleteni maji mchana.